Hello everybody, welcome to my channel. This is Wizagas. Katika series hii tunakwenda kujifunza namna gani ya kutengeneza website na mifumo kwa kutumia simu, hata ukitumia kompyuta pia sawa, ila structures zinazotumika ni zile zile. Na katika video zangu nyingi nitatumia kompyuta, lakini pia nitakuonesha namna gani ya kufanya installation ya application kwenye simu ili uweze kutengeneza pia kwa kutumia simu. Kwa sasa kila biashara au taasisi yote ambayo utakaotembelea itakuwa inatumia either website au mfumo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujifunza namna kuvitengeneza hivi, ili kama una biashara yako au ukiwa kwenye taasisi yote ambayo itakuwa inahusisha mfumo, inakuwa kwako ni rahisi kujua namna gani ya kutengeneza na kufanya kuwafikia watu wengi zaidi. Katika series hii tutaenda kujifunza teknolojia mbili kwa kuanzia, ambayo HTML na CSS ambazo zinatumika katika kutengeneza website. Na tuzielewe sasa teknolojia ambazo tunazifunza kwa kuanzia. Kwanza kabisa tutaanza na HTML. HTML kazi yake tukichukua kufanya kwenye mwili wa binadamu, kazi yake ni kuweka structure. Kwa mfano tukichukua kwa mwili wa binadamu unaweza kusema ni bones za website, yani kuweka zile structure. Kwa mfano tutaweka tu element bila kuziwekea chochote, zikiwa kavukavu. Na CSS ndio itakuja ijaze nyama, itaweka nguo, itaweka color, utaweka position ya macho, vitu vingine vyote. Kwa kuweka kitu sawa kwenye, yani kuweka website yako ikae sawa, unatumia CSS. Na mwisho kabisa kuweka zile movement, yani kufanya ianze kufanya kazi. Kwa mfano labda mtu alitembelea, akiklik kitu fulani, kitokee kitu fulani, akifanya kitu fulani, iresponde vipi? Sasa kitu kama vile kuipa uhai, hiyo hali inapewa na JavaScript. Of course tunaenda kuzisoma hizo teknolojia zote ambazo zinatumika kutengeneza front-end part ya website na mifumo pia. Cha kufanya ni kusubscribe kwenye channel hii, kwa sababu kusubscribe ni bure kabisa, na fanya hivyo nisaidie. Now tuanze na HTML. HTML ni kifupisho cha Hypertext Markup Language. HTML inatumika kutengeneza muundo na mpangilio wa website. Na HTML inatumia elements na tags kwa ajili ya kutengeneza mpangilio huu na kuweka vitu mbalimbali. Kwa mfano vichwa vya habari, paragraph, links, picha, utaziweka zote kwa kutumia HTML. Na ili kuanza kuandika HTML tutahitaji vitu viwili. Of course kuandika HTML, CSS, JavaScript vyote utahitaji vitu hivi. Kwa hiyo utahitaji kwanza sehemu ya kuandikia ambayo ni text editor. Kwa mfano text editor moja wapo kuna Sublime Text na kuna VS Code. Kwa hiyo unaweza kudownload yote. Kwa mimi video hii nitaenda kuonesha, wale wanaotumia kompyuta nitaenda kuonesha namna ya kudownload Sublime Text, na ndio nitakokuwa naitumia zaidi. Na pia unahitaji kuwa na browser. Browser ni sehemu ambayo utakuwa unatumia ku preview kile ulichokifanya, kuangalia umeiwekaje hiyo website yako, inaonekana vipi. Kwa hiyo utakuwa tunahitaji pia browser kwa ajili ya kuwa tunaangalia tulichokifanya. Now sasa nionyeshe namna gani ya kudownload hii text editor, kwa sababu vyote vinapatikana ni bure. Browser ni bure na text editor zote ni bure, ila kwangu mimi nitapendelea hii, na browser nitakayotumia itakuwa ni Microsoft Edge. Tachana na Chrome. Kwa unaweza kuwa na Chrome, unaweza kuwa na Firefox, yoyote utakayopendelea wewe unaweza kuendelea nayo. Kwa hiyo sasa hivi naenda kuonesha namna gani ya kudownload Sublime Text kwa ajili ya kuanza kuandika code. Now nakwenda kuonesha namna gani ambavyo unaweza ukadownload Sublime Text, yani text editor yetu ambayo tutaitumia kwenye kompyuta. Kwa baada hapa nitaonesha namna gani unaweza ukadownload kwenye simu. Kwa tutakwenda kwenye simu, yani nitafungua browser yangu yote nayoitumia, nitaandika Sublime Text kama hivyo, kisha nita click insert kwa ajili ya kusearch. Kuna option nyingi, lakini hakikisha tu URL unaenda kuifungua iwe ni sublimetexts.com/download. Kwa nitafungua hapa, nitakuja kwenye hii option ya kudownload hapa, nita click. Itafunguka hii page, na ukiangalia hapa mwanzoni utaona ipo katika version tofauti katika operating system tofauti. Kwa operating system ya kwanza kabisa, option ya kwanza hapa ni Mac OS. Kwa wale ambao wanatumia Mac OS wanaweza kudownload hapa, na kwa wale ambao wanatumia Windows kuna hii option ya pili hapa, unaweza kutumia kudownload, na wale wanatumia Linux
download hii option ya tatu. Kwa sababu mimi natumia Windows, kwa nita download hii option ya pili hapa. Kwa nita click hapo kwenye Windows, kisha itanileta kwenye hii page, na ukiangalia utaanza kuona download yako imeanza. Kwa nitabidi ni save hapa, nita click save as, kisha nita save kwenye desktop hapo. Tasubiri malize ku download ile MB chache tu, MB 15. Kwa kisha maliza ku download utakuta setup yake iko hapa, nita click hiyo setup. Itafunguka pop up, utabonyeza next, kisha nadhani utabonyeza tena next mara ya pili, kisha ndio utafanya nini, installation. Tasubiri malize kufanya installation, kisha maliza kuinstall utabonyeza finish, kisha baada hapo utakuja kwenye sehemu ya start, nita search Sublime text na utaona hii option hapo, utaifungua. Kama ukiwa umedownload mara ya kwanza kabisa, hizi faili hapa utaziona, itakuwa tu empty. Kwa sababu mimi nilishawahi kufanya project kuna ilikuwepo huko, ndio maana hizi faili zinaonekana. Kwa kuanza sasa kuchagua faili lako kabisa, cha kufanya kwanza utakuja hii sehemu ya faili hapa, kisha ngoja tutengeneze kabisa faili hapo kwenye desktop. Nadhani ndio njia itakuwa rahisi zaidi. Tutakwenda kwenye new, tutaenda kwenye folder hapa, kisha nitasema labda hii faili kai name web to let's say web tu inatosha. Kisha nitarudi kwenye Sublime text, nitakuja kwenye sehemu ya file hapa, nitasema open folder, hii option ya tatu hapa. Nitafungua hapo, nitakwenda kwenye desktop kwa sababu ndio nimeweka file yangu, na file yangu hii hapa ambayo nimeandika web. Nita click, kisha nitasema select file. Moja kwa moja itanifungulia Sublime text nyingine, na ukiangalia sasa hivi ukiona hapa zitakuwa mbili. Sasa hii ya mwanzo hapa nitaifunga kwa sababu inahusu, kwa nitakuja hii hapa ambayo yenye faili langu ambayo nimelitengeneza na ndio nimeliselect, ambayo limeandikwa web. Kwa paka picha tumeshatengeneza folder yetu la kwa ajili ya kuhifadhia hizo kodi, na sasa tuangalie na magano unavyoweza kutengeneza faili ya HTML. Kutengeneza faili ya HTML ni simple tu, unatakiwa uje kwenye hii faili ambayo umeshaitengeneza, kisha uta click, yani utabonyeza kwenye ile mouse yako, uta click upande wa kulia, zitafunguka hizo option, utakwenda kwenye new file, utabonyeza hapo, kisha itafunguka hii untitled file, uta click control S kwa ajili ya kusave. Yani unaweza kubonyeza control S au kaja hapa kwenye save. Ukibonyeza hapa kwenye save pia itakuletea hii pop up, au kubonyeza control S. Kwa hapo utaandika jina la file lako. Labda mimi nikasema file langu niite index. Ili faili, jina la faili haina shida, unaweza kuweka faili jina lolote ndio, lakini baada ya hapo utabidi uweke dot. Ukiweka dot, kinachofuata hapa unatakiwa uweke extension kwa sababu hii faili tunayotengeneza ni ya HTML, itabidi tuandike .html au unaweza kuandika .htm, zote ni sawa. Kwa hiyo utaandika .html. Hakikisha umeweka dot baada ya kuandika jina lako la faili. Jina la faili jalishi utaandika chochote unachojisikia, lakini baada ya hapo ukiweka dot, ukiweka faili weka faili ya nini, ya HTML, kisha utasave. Na ukiangalia faili, jina la faili ambayo umesave sasa hivi utaiona hapa. Kwa hiyo hii faili sasa hivi inaosomeka hapa, tukiandika chochote kinasomeka kama ni kodi za HTML. Kwa hiyo nitatolea mfano hapa kidogo, labda nitaandika h1. Utaje kuvielewa kwa sasa kwa sababu vyote tunakuja kuvisoma. Kwa hapa nikasema labda hello Tanzania kama hivyo. Kwa nita click control S kwa ajili ya kusave kwa sababu kila changes ukifanya lazima uisave. Kwa nitabonyeza control S. Pia naweza kaizoom kidogo hapo ili inaonekana vizuri kama hivyo. Kisha tabonyeza control S. Now unaweza sasa kaenda kwenye faili yako ile ambayo umeweka hapa, hii ya web ambayo tumeitengeneza. Nikifungua ndani nitakuta hii faili hapa. Nipunguze kidogo. Utakuta hii faili hapa ya index, yani jina la faili ambayo utakuwa umeandika kwa sababu nimeandika index hapa. Kwa nita click, nitabonyeza right click, nitakuja kwenye sehemu ya open as, kisha nitachagua browser ambayo naitumia sasa, browser yote ambayo naitumia kwa ajili ya kuifungua. Kwa nitakuja kwenye Microsoft Edge. Usitumie Internet Explorer kwa sababu Internet Explorer baadhi ya tag haisupport. Kwa hiyo ni vizuri kutumia hizi modem web browser. Kwa hiyo unaweza kutumia Safari, ukatumia Firefox na zingine, lakini usitumie Internet Explorer. Kwa hiyo nitakuja kwenye Microsoft Edge. Kwa nikifungua sasa nitaanza kuona sasa ile website yangu na nilichokiandika kule kwenye Sublime text kinaonekana hapa. Kwa hiyo sasa hivi hapa inaniambia hello Tanzania, kitu ambacho text ambazo nilikuwa nimeziandika kwenye hizi tag hapa.
Kwa hivyo ndo namna ya kuinstall Sublime Text kwenye kompyuta. Sana part inayofuata naonesha namna gani ambavyo unaweza kuinstall application ya text editor kwenye simu yako. Na kwenda kuonesha namna gani ambavyo unaweza download text editor kwenye simu yako. Cha kwanza kabisa utakuwa uingie Play Store kama unatumia Android au App Store kama unatumia iPhone. Na mimi hapa natumia tablet na nimeilaza, kwa hiyo inakuwa na muonekano tofauti, ila unaweza kuwa na muonekano tofauti pia kama unatumia simu nyingine na ukao umeisimamisha, pia inakuwa na muonekano tofauti, ila features ni zile zile, vitu ni vile vile. Kwa hiyo utaona tu sehemu ya juu itakuwa kuna sehemu ya kusearch, kwa hiyo utakuja kwenye hiyo sehemu ya kusearch. Hapo juu utaandika tab edit kama hivyo. Kwa ukishaandika hii tab edit ndio jina hasa la hiyo application. Kwa tabonyeza search na zitapofunguka icon yake inaonekana kama hivi. Hii hapa ndio icon yake ya tab edit, na utaangalia hapa tab edit mobile HTML editor. Kwa mimi pembeni hapa nikiangalia, kwa sababu ni tablet, kwa utaona hapa sehemu ya kuinstall, ila kama unatumia utakuwa na simu ndogo itabidi uiguse kwanza. Yaani uiguse kwanza hii kwenye search, hii icon yako itagusa hapa, kisha itakuletea hii sehemu ya kufanya nini? Kufanya installation. Kisha utaklik hii sehemu ya install hapa, sehemu ya install. Sababu hapa ndo kuna information za hiyo text editor, kwa click install, kisha nitaisubiri imalize kufanya installation kama hapa inavyoendelea. Na ina MB chache tu, MB 9, kwa ni chap tu inafanya installation, then you have done. Now naweza ka click open kufungua, au ukaja kwenye simu yako ukaitafuta ilipo. Ni hapa hivi hapa, kwa nitaifungua. Now ukifungua kwa mara kwanza itakuletea baadhi ya message, utabonyeza next. Next inaonekana kwa hapa chini hivi, kwa nitabonyeza next tena, kisha nitabonyeza finish, na hii ndio itanileta sehemu yangu ya kwanza kabisa. Kwa katika hii sehemu ya kwanza nitakuja kwenye hii option hapa ambayo imeandikwa text editor, nitaifungua. Na nikifungua kwa mara kwanza nitakuta na hivi, na kuna hizi text ambazo zimeandikwa untitled.txt. Kwa nitakuja nitagusa sehemu hii hapa ya file hapa, kwa hapa juu hiki ki icon kama cha file, nitakigusa hicho kwa ajili ya kufungua side menu. Kisha nitakuja kwenye hii sehemu hapa ya new project kwa ajili ya kuanza project yangu. Kisha nitaandika jina la project kwa hapa chini hapa nitaandika jina la project. Jina la project labda nikaandika ni web, au nikaandika tu my project kama hivyo. Kisha nitakliki button ya save. Ukiangalia sasa hivi hapa kwa upande utaona kuna my project ambayo project nimeitengeneza. Na ukiangalia kwa hapa hivi unaona kuna ki icon cha kujumlisha, ndio tunachokitumia sasa kutengeneza file letu, na file yani folder na file. Kwa hiyo nitakibonyeza hiko kialama cha kujumlisha. Kwa hapa chini utaona my project, nitapandisha juu kidogo. Kuna option itakuja hapa mbili tutataka tuzingatie, kuna new folder na kuna new folder na new file. Kwa hiyo nitaanza na new folder kwa sababu nataka nitengeneze file kwanza. Nita click hapo, nitaandika kama nilivyoandika kule kwenye kompyuta, nitaandika web, kisha nita click save. Tayari file letu tunaliona hili hapa lililoandikwa web, hili hapa kwa hapa. Kisha kwa mbele hapa ukiangalia kwenye hii file kuna vinukta vitatu hapa. Kwa hiyo nitavigusa hivi kwa ajili ya kutengeneza file ndani ya hili folder. Kwa hiyo nita click hapa kwenye vinukta, kisha nitapandisha, nitakuja hii sehemu ya file ya new file, nitabonyeza hapo. Nitabonyeza kwenye file, kisha nitaandika jina kama kule ndivyoandikwa kwenye kompyuta. Kwa nitaandika
index cha kuzingatia hapa, hili jina sio, unaweza kuandika chochote, lakini hii baada ya dot, ukiweka dot unatakiwa kuweka extension ya htm au html, kisha ta click save. Kwa baada ya hapo nikigusa hii folder sasa hii ya web, nikisema niguse tu hata kwa hapa juu, itanifungulia ndani kwake ambapo sasa hivi kuna faili moja hapo ambayo inaitwa nini, index.html. Kwa hiyo nitaigusa hii index.html file. Nikigusa hii faili sasa hivi itakuwa inaonekana kwa wapi? Kwa hapa juu. Na hii hapa ya kwanza hatuhitaji, kwa itabidi niifute tu. Kwa hiyo nitakuwa nimebakia nayo faili ya index.html na nitabonyeza faili yangu hapa kwa ajili ya kufunga huu upande. Na sasa hivi naenda kufanya kazi na hii faili ya html. Nitaandika kama nilivyoandika kule, nitaandika alama hiyo, nitaweka h1 kisha nitaifunga kama hivyo, kisha hapa ndani katikati ya hizi tag nitaweka hello Tanzania kama hivyo. Kisha ukiangalia kwa hapa juu hapa utaona kuna alama ya kusave, kisha nitaiklik hiyo kwa ajili ya kusave. Alafu baada ya hapo nitabonyeza hii alama ya play kwa ajili ya kufungua sasa hicho nilichokiandika, yani hichi nilichokiandika kwenye text editor kwenye browser. Hii application yenyewe automatic pia ina browser, yani ina sehemu ya text editor na sehemu nyingine ina browser. Kwa hiyo nikibonyeza hapa itanipeleka kwenye browser kwa ajili ya kupreview nilichokiandika. Kwa hiyo nikija hapa, nikija huku naona text yetu hapa. Angalia hapa, unaona zile text zetu za hello Tanzania. Na ukitaka kurudi kuna hii icon hapa hii sehemu ya kurudi, kwa utabonyeza hapo kwa ajili ya kurudi kwenye text editor. Kwa hiyo utakuwa na shift kwa kutumia hii button ya play na hii button ya kubaki kwa ajili ya kwenda na kurudi kwenye browser, kwenda kwenye text editor, kurudi kwenye browser. Kwa hiyo ukitumia simu inaweza kuwa rahisi zaidi na wepesi zaidi. Hello mpaka kufikia hapo. Hivi ndio tutakao tujifunza katika video yetu ya kwanza. Na cha kufanya tu sasa hivi kusupport channel hii, unaweza ka like na kusubscribe. Pia kama kuna sehemu umekwama unaweza kuuliza swali kwenye comment section. Na pafu hapa sina la ziada. See you in the next video.